na boa, quando a TV porque que vai me atentar protegida, como aqui a década de uma coisa mais tratada, nem de conar, nem cobrar eu, né? Mama yetu. Isi ni kondom. Isi ni kondom na imefunguliwa hapa juu. Wewe mwe mlango. Brani nikigonga mlango tena kauja toka hizo nitajeria mwari kwa junda kuumiza. Ni mbanga. Brani nikakuja mtoka takataka hapo hapo nimepata kondom. Brani basi kama uniogopangi, ogopa corona. Wakati corona inaingia Kenya, unaingia wasitena watu. Brani akia Brayo menistua! Brayo menistua! Brayo wazi kia isoleta hata wiki moja! Hata siku tatu kupiki yake ugopi ya corona! Basi ugopa Mungu mwenye aleta corona kama uniogopi! Yeni Brayo bado unagonga hawa tu! Kwanza iku wapi maski yako wewe! Iku wapi gloves zako wewe! Ziko! Brayo unakosana na mimi na spendi! Brayo nikifunga hii macho nifungue tena kama ujaleta gloves zako hapa! Ama hiyo mask hapa? Na wewe huna. Bra hiyo mama yako aliniamba hii nyumba ukae hapa ndio usome lakini unaitumia kama bar lodging. Bra hiyo toka hapo ndani. Unataka kunifunga macho na wana mbu? Leta hiyo pesa hapa hata si yako ni ya mama yako. Na si eti nimesahau. Kwanza hizi takataka zako ni kidogo. Si eti nimesahau. Na ubaye mask. Brayo bayanas. Pia mama, muko ndani. Baba nyandise. Lakini ni connect pia, unakoga na wengi. Baba nyandise. Acha mambo gani? Energy Radio.